Kenya tutaisimamia vizuri mpaka Kenya hii ibadilike. Nyinyi mnajua, kwanza nyinyi wa mama, unajua saa ya kuzaa mtoto si rahisi. Iko maneno hapo. Ndio hii transformation ya Kenya tunajaribu kuizalisha. Ndio mnaona iko msukosuko kidogo. Lakini saa ile mtoto amepatikana, si mambo inakuwa sawa sawa. Na furaha inakuwa tele. Kwa hivyo msikue na wasiwasi. Huyu mtoto wa Kenya, transformation ya Kenya, tutaizalisha. Na Kenya itakuja kufurahi. Si mimi nimefungua ukurasa mpya. Sasa mimi nitapanga kabisa. Hii serikali iko hapa mbele. Muniombe. Ndio nipange kabisa, nipate wafanyikazi watakao nisaidia kutimiza ahadi ambazo tuliwekea na mimi na nyinyi. Kwa sababu tunataka transform taifa letu la Kenya. Hatuwezi kuendelea kuwa ni inchi ambayo inakopa madeni kiholela. Madeni karibu inazamisha nchi yetu. Na ndio nimesema, hata nimeweka jopo maalum ichunguze hii madeni. Hii madeni ya Kenya ni kiasi gani? Hii madeni ya Kenya ilifanya kazi gani? Na hii madeni ya Kenya tutazuia isiharibu nchi yetu kwa njia gani? So that we can have a country that is steady, that is stable, that is prosperous, and that carries the aspirations of the people of Kenya. Mimi nataka nikubaliane na Deputy President ya kwamba pombe haramu, madawa ya kulevya, haiwezi kuendelea katika taifa letu la Kenya. Nimefanya mabadiliko pale kwa polisi. Nihakikishe ya kwamba hakuna ofisa mwingine tena ataruhusu pombe haramu iuzwe, watoto wetu waangaike, watoto wetu wakose namna, watoto wetu waishi kwa maisha mabovu ati kwa sababu ya biashara ya watu wachache. Hiyo biashara haramu ya kuuzia watoto wetu sumu na madawa ya kulevya lazima ikome. Na mimi nataka niwaambie provincial administration, kutoka kwa chief, kutoka kupitia kwa assistant county commissioner, all the way mpaka regional commissioner, they must be on the alert. Na counties pia washughulike kuhakikisha kwamba kuna sheria ya kuhakikisha kwamba mambo ya kupatiana leseni kiholela, ati center moja kama hiyo iko baa 20, sijui baa 5 kwa center kidogo hapo, na inafunguliwa kutoka asubuhi mpaka saa 7 ya usiku. Jameni, hata mtu anafanya kazi, si anaenda saa 2 anatoka saa 11? Kwani hii pombe inazidi kazi ile mtu anafanya? So tumekubaliana mambo hayo lazima tukomeshe. Kenya mzima. Hii Nyandarua ilibaki nyuma kwa mambo ya stima. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaeleze katika mpango yetu ya sasa. Na hawa wabunge ni washahidi. Waliketi chini na wizara yetu ya kawi. Hapa Nyandarua tumeweka shilingi bilioni 1,050,000,000. Mpango yetu ni kuunganisha watu 14,000 wapya Nyandarua katika huduma ya stima ya last mile. Contractor tayari yuko hapa kwa ground. Hata yule wa Ndaragwa, contractor tayari yuko hapa kwa ground. Kwa sababu hapa Ndaragwa peke yake tunataka kuunganisha watu 3,000 kwa huduma ya stima. Na hiyo ni mwaka huu. Niko na mpango ingine na panga ya mwaka ujao. Ili tuhakikishe ya kwamba ile haikupatikana pale nyuma, sasa ipatikane kwa kasi hapa Nyandarua. Tumekubaliana mambo ya soko. Mimi nilisimama nikasema, hata kina mama mboga watafanya kazi mahali kuna heshima, kuna maji, kuna stima, kuna usafi. Leo tumetangaza tunakamilisha soko ya Ndaragwa. Tunaanzisha soko ya hapa Mairoinya. Tutawajengea soko kubwa hapo, kina mama waweze kufanya biashara sawa sawa. Tunajenga soko ingine kule Shamata katika Ndaragwa hii. Vile vile tunajenga soko ingine Subuku. Hiyo masoko yote ine itatukarimu shilingi 1,200,000. Na mimi nimesema
kabla ya mwaka ujao kukamilika, hizo soko zote ziwe zimekamilika, na mimi mwenyewe nitakuja kuzifungua. Na wananchi na Wakristo wote ambao tumekusanyika, naomba Baba wa mbinguni ukaweze kutubariki na kutuonekania. Anaitwa Esther. Siku ya leo mjisikie mko katika nyumba ya Bwana, na tuko na uhakika kwamba tutabarikiwa. Nitawauliza kwa heshima ya kanisa, tusimame katika nea. Tunajikabidhi mikononi mwako wakati huu na wakati ujao, katika jina la Yesu Kristo. Tuchadi mchanga huu ujaweza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunashukuru sana kiongozi wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunawakaribisha, na pia ni dayosisi ya nyumbani. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Akae ndani yangu, mambo yote itakuwa sawa. Hapa duniani. Kwa sababu Mungu ndiye mkuu, na sisi zote ni watoto wake. Sisi zote nasema ni siku chema ambayo Mungu ametuadaria. Kwa sababu tunajua hii ni siku ya binadamu pia nasi, baada ya kutoka dumu milele. Wakati vitu vyote vitaisha, wakati duna ambalo ni chakula yetu ya kiroho, ili wale wote ambao tumetika kitambu cha mambo ya nyakati. Hivyo ndivyo neno linasema. Nataka tuchukue mambo machache katika hilo neno. Watu ambao wameitanishwa na Mungu. Kwa sababu Mungu anasema alikuja kwa watu wake, na watu wake walimkataa. Lakini wale walimuamini, aliwafanya kuwa wanawe. Kwa hivyo wale wote ambao wamemwongea na mimi, kwa sababu nimeitanishwa na jina lake. Niombe nikiwa juu mbinguni, nitasikia maombi yao. Nyenyekea mbele zake. Tukinyenyekea mbele ya Mungu, nasema hiyo yale mba. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kila mmoja wetu tuchukue jukumu. Niomba na tutafute uso wake, kwa sababu wale ambao wanamtafuta wanamuona. Tukimuona wakati wa kuomba, tuwe na wakati wa kumwamini Mungu. Tuwe na wakati wa kujua ni wakati wetu wa kuomba Mungu akaweze kusimamisha familia zetu. Tunaona vile tena pekee. Kwa hivyo tujiombee sisi wenyewe na kuombea wachungaji wetu, ili Mungu aweze kutuponya na aweze kuponya nchi yetu.